Mwenyekiti wa chama cha DAP-K Wafula Wamunyinyi amesema kuwa chama hicho kitakuwa na wagombea katika kila wadhifa wa kisiasa isipokuwa wadhifa wa urais ambapo wanamuunga mkono Raila Odinga. Hani huku aliyekuwa na nuia kuwania ugavana Trans Nzoia kwa tiketi ya chama hicho Morris Kakai Bisau akijiondoa na kutangaza kumuunga mkono George Natembeya. Hebu tusikize yale ambayo yanaendelea kwenye mkutano huo hivi sasa. Walio maskini na wasio maskini. Huko ndio sisi tunaelekea sasa, nyote mmeungana nasi. Welcome home to the fastest growing party in Eastern Central Africa. The fastest growing party south of the Sahara and north of the Limpopo. Na leo nilisikia Mheshimiwa Ruto wakati mwingine akisema ati kuna chama kidogo kinaitwa DAP at its a village party. Leo tangu aseme mambo hayo, DAP has grown to every corner of Kenya. Leo ajione kutoka Turukana hadi kule Pokot, kutoka Pokot hadi Samburu. Tuko hapa na Dr. Kulea, msichana Msamburu, mrembo sana na amesoma sana, anaenda kuongoza watu wake kule Samburu. Naam, ni Eugene Wamalwa hapo akiwa anazungumza kwenye hafla ya chama cha DAP-K.